It's 20 years now. Ni miaka ya safari ndefu ya kukua. Kwa wale wanaomfuatilia Alikiba wamepata kuona phase tofauti za Alikiba, kuanzia Alikiba yule wa na kuhanda mpaka Alikiba sasa hivi. Tumeona kabisa huyu mtu amekuwa. Hivi karibuni tumeona umedevelop interest, tunakuona kwenye siasa. Sasa tunafahamu tuko kwenye ulimwengu ambao msanii ana sauti kubwa hata kuliko mwanasiasa. Ana sauti, ana ushawishi, ana nguvu ya kufanya vitu vingi. Kwa swali langu la kwanza ni kuna interest zote za wewe kwa mwanasiasa huko mbeleni? And I think it's the right time. Wow. Niseme tu kwamba hilo la kusema kwamba unajua hapa Tanzania kwetu hapa ukweli uko wazi. Umeelewa? Mtu wa kwanza kabisa ni namba 1. Sawa? Alafu anafuata msanii. Yep. Baada ya msanii anafuata mwanasiasa. Alafu wanafuata watu wengine. Hiyo iko hivyo kama watu waoni inaonekana. Umeelewa? Kenya. Mtu wa kwanza namba 1, wa pili mwanasiasa, wa tatu mfanyabiashara, wa 4 msanii. Na wa 4 msanii ambaye msanii mwenyewe wa kuchekesha. Alafu wa kuimba baadaye. Hiyo iko hivyo. Tunatofautiana. Lakini tunatofautiana kwa sababu gani? The way tunavyoishi Tanzania. Umeelewa? Kuna hali yetu ambayo tunaipenda sana na tunaidumisha. Amani tunaipenda na tunaidumisha. Leo nitakwambia ikipigwa risasi hapo nje itaongelewa mwezi mzima. Lakini risasi ikipigwa Kenya in a few hours watu washasahau. Why? Kwa sababu hatujazoea hivyo vitu. Siasa inaweza ikawekwa mbali Tanzania. Lakini ni kwa sababu hawajaipa kipaumbele watu waweze kuipenda siasa. Unaipenda vipi siasa? Wajumuishe wananchi. Hii inatokana na wanasiasa kuwajumuisha wananchi katika siasa zao. Unaipenda siasa? Mimi napenda haki. Mimi napenda haki, na ili uweze kutenda haki lazima mwanasiasa ili utetee wengine katika haki hizo. Si umeelewa? Kwa hivyo na ukiwa mtu wa haki sana kwenye siasa hiyo utafeli. Kutoboa sio sana. Paka na nguvu za wananchi. Kwa maono yangu tu mafupi. Sawa. Siasa na support, na tunapokuwa tunajijumuisha katika mambo ya siasa haya, wengine ni mapenzi yetu tu na vyama. Umeelewa? Yeah. Na kwa sababu ni haki yangu, ni lazima niwe chama fulani. Ni lazima ni kienzi na kukitumikia na kukilinda. Si umeelewa? Kwa sababu gani? Nimezaliwa nimekuta amani yetu inaendelea kama kawaida. Hakuna kitu kizuri kama amani. Wanasemaga maisha ni mafupi sana. Hapana. Ukiwa makini yanarefuka. Na ukiwa unafanya ibada pia yanarefuka, kwa sababu kuna ibada zinaongeza maisha. Si tumeelewana? Mimi siasa naipenda na sio mbaya kufanya, lakini watu waelewe kabisa kila Mtanzania ana haki ya kuwa chama fulani na kusupport kitu fulani kwa sababu ni haki yake. Alright. Sawa, tutoke kwenye siasa kama nilivyosema mwanzo. Safari yako ya miaka 20 tumepata kuona rangi zako tofauti. Hivi karibuni umejikita pia kwenye hii rangi ya biashara na uwekezaji. Mimi pia ni mmoja wa uwekezaji wako. Kwa sasa roughly kuna kama vijana 100 walio chini ya uongozi wako kwa kupitia platform ya wewe kuanzisha Media House. Hatujakwenda kugusia Kings Music kule. Kama kijana ulijikita kwenye biashara na uwekezaji, kuna mwingine unaweza kuminspire sasa? Kuna challenge gani unakutana nazo kudili na watu tofauti, lakini pia kuhakikisha kwamba hakuna kufeli? Lazima wote twende mbele na hawa watu wameniamini wako na mimi sasa. Yes. Kweli ni challenge sana. Kwa kweli ni kazi kubwa. Lakini kazi kubwa hii inakuwa kubwa ikiwa unapoteza watu ambao wako loyal katika kampuni. Kwa sababu first of all, ili uweze kuwini hapa, you mean
yani you have to mean a lot kwa wafanyakazi ili waweze kuwa loyal to you, lakini vile vile unatakiwa utengeneze familia ili at least ile familia they need to know kwamba wakiwa wanakula so baba ana njaa naye. Si tumeelewa? Yes. Bwana baba hajafika chakula cha mzee. Umeelewa eh? That's the only point you can unaweza ukaishi katika media house. Umeelewa? Kiukweli I'm very happy na tuliko sio kubaya, tuliko sehemu nzuri sana. Tumekuja na tumefanya mapinduzi katika tasnia ya habari na burudani. Watu hawatakiwi kujua tuna challenge gani huko nje, lakini when you move forward it means watu wanaona kama hicho ni kitu ambacho watu wanataka kuona kwamba you move forward. Yani baba anatakiwa asioneshe jinsi gani anapambana na maisha ili watoto wake waweze kula. As long as they're happy, I'm happy. Nafurahi kuona tuna ubunifu unaongezeka, kazi zinafanyika, and I'm very proud of my workers, watu wangu wa kazi, familia yangu, Crown Media. To be honest, tuna mwaka mmoja tumetimiza juu. Tunahitaji miaka 5 ya kuweza kuachieve vitu vikubwa zaidi. After ndo tuwatangazie sasa tuanze kuongea barabarani. Sisi bado watoto lakini tunaelimika, tuna elimu ya kufahamu. Kuna kitu umesema hapo, mbali na kujivunia Crown Media, umetambua kwamba haukuanzisha tu media ukachukua watu ili mradi. Na kama umekuwa ukifuatilia comments za posts za Crown utagundua umekuwa ukisifika kwa kuajiri vijana wenye ubunifu na kuboresha sana. Unaweza ukashauri nini kwa vijana wanaotaka kujiingiza kwenye tasnia hii ya habari, kwa sababu kuna sekta mbalimbali, burudani, michezo? Yes. Something to inspire. Yes. Mimi nachoomba niseme ukweli in general. Hata wanahabari huwa nawaambiaga kila siku neno langu liko pale pale, kwa sababu vision yangu ni tofauti na vision yako. Umeelewa? Kila mtu ana vision zake. Mawazo tunatofautiana, uelewa pia tunatofautiana. Kila mtu ana siku yake ya mwisho, lakini tunatofautiana. Si umeelewana? Hata kama itakuwa ni same day lakini tutatofautiana mida, tofauti masaa. Nasema hivi, sisi watu wa habari, hii ni sanaa. Ili jambo letu ni sanaa, kwa sababu ni lazima uwe vizuri kichwani. Sanaa lazima unasikiliza kutwist vitu. Umeelewa? Jambo ambalo utaki kulizungumza kwenye hadhira ya watu, you must be very careful, kwa sababu wanahabari pia wanahusika katika hili jambo. Tusijifunge kimawazo. Tusione hivi ndivyo inavyotakiwa ifanywe. Waliotengeneza simu, nani alimwambia utaki kufika hapa? Si mnaona simu zinakuja tofauti. Nani anafanya? Je, magari si alianza Maguta sijui? Nani anafanya? Ni mwanadamu tu. Kwani wewe nani? So if you have that, yani ukiwa na hiyo mentality, unaweza ukatengeneza dunia yako na watu wakaja kuishi kwako. Just inspire watu. Kuwa mmoja wa watu waliofanya kitu duniani. I always say this. Tusijiwe katika our own bubbles, tukaishi tukaona kwamba mimi nafanya fresh man. Alafu kaanza kufananishwa kama na Kikeke mfano hivi. Hasa Kikeke naye alipata wapi ile style ya Kikeke? Okay, huyu jamaa mkali kama DJ Diami. Sasa DJ Diami yeye alipata wapi? Why don't you do yours? Invent your kitu, yani tengeneza, yani unda kitu chako tukufuate. Wewe tengeneza na wewe mirija. Oh yeah. Tusiwe wafinyu wa fikra, yani tusiwe comfortable katika zone zetu. Kuna vitu vingi sana Mwenyezi Mungu ametubariki. Ubongo unaweza uka-invent chochote kile. Mpaka sasa hivi katika maisha ya binadamu tumeona usafiri za aina ambazo tunazijua sisi wote. Treni, gari, ndege, na nini tena watu wanasafiria, basikeli, pikipiki, meli. Pengine unaweza uka-invent usafiri wa kitu kingine.
achana mambo ya ungo, hizo ni story tu. Fagio. Lakini honestly tujaribu tuone kwamba tunaweza tukamove na kitu gani kingine. So hayo ndo mawazo yangu mafupi. Crown Media. Hapa ni nyumbani.